Uwezo Festival 2024. Hiyo! Ni msimu wa pili wa Uwezo Festival. Kule, tunakopeana maujanja ya namna ya kuchukua hatua na kuonesha uwezo. Kwa mara nyingine tena, shirika la Great Hope Foundation linakuletea tena zile shamra shamra za tuzo za Uwezo Award. Hii ni kubwa kuliko. Yani, hapa Uwezo Award na pale ni Uwezo Bonanza. Utaona vipaji na ubunifu wa wanafunzi kwenye Uwezo Bonanza, na kisha kwenye Uwezo Award tutaona mawazo, jitihada, heka heka na shangwe za ushindi za wale waliovinara kwa ujasiriamali. Hii ni kutoka kwa wanafunzi wa shule za sekondari za mikoa ya Dar es Salaam na Pwani kupitia Uwezo Clubs zao. Wanafunzi wote, tukutane pale viwanja vya Posta Kijitonyama siku ya tarehe 9 mwezi wa 11 2024. Mwanafunzi, unakosaje kwa mfano? Njoo wewe na bestia yako, na mwambie besti yako aje na besti yake, yani hakuna kiingilio. Uwezo Festival 2024. Mwaka huu ni kubwa kuliko.